bage era ndi wanewo nabola abaana bano nabola biba bogera kati China feri tuongera wakawala kati mabiga nabiga nakama akera nakora shi wodu chai na mabiga nabiga kati kusobola kugogera nyugira eh era abaana abaana bola bano wetukozesa kumaka na abaana nyenda kuba kwata batu ala China Mwenda kuwa kwa chakara. Watu wala China bakole milimu. Bano na bano bano manyi. Yee, bano manyi. Bano? Onagenda saa ila miono Japan. Yes. Kuhu. Yee. Na yonu mwana wa mwendu mwendu. Yee. Kuhu. Yee. Na kamache wa soo wa. Kuhuma kujia. Kumani amacho gamati mwana wa resi. Amacho gamati. Kumisati ya likuuli ya mwanyina. Kale vya mweto onde. Kale mbala manubola wa na wanye matuala katufuwa nore tuko sani haja alumani ni haja alumani yee teni mtuachi alama na kama ili chama kati bolo ugila batu bolo uguli bauli la bolo uji ndio kati esha uzako zaka zaaji ati mjua anonya mitwe e mitwe njipaki la mjusa kutia wabala wana walekele kati bolo ugila la mungu nile mungusha inya atepuwa na urumuila ee na mungu na mungu anaji mungu ono wa yusa ilani Namu domaji lusai. Lusai landi. Apa kerja wakaja waktu sura ini ya bazuru zuru. Orang utara busoma. Orang utara busoma. Orang busoma. Shuja, si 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 si, shuja, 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 Na kamati. Mwanji. Kolumbe duwa kulinja kubongo. Mwanji. Yoyo kendo obitegele. Hey. Mwetu bimanyi. Kache bi obitegele. Hey. Kato wadwa nabana abana babitegele. Hey. Babimanyi. Baso bolo kuzi vunu. Hey. Mami ya badagamba. Timwanyi na siwe bali kuja kuunda bako. Ole sabi echa kwe bali batia. Akagari teka koyeza. Kulike kubo. Checho. Hey. Chao. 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 Kwega chau chau. Ndi checho. Kwega ambe China mubele yonga muga arabu gazi mimwa. Chau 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 ch